Mutongoi wa Azimio wa Kenya, Raila Odinga, ni wakule Silikali ya Kenya Kwanza kuanisha mawatho mayo kuimwenendi vandu ba kutwaaisya ndambuka isioni kivathukanyo aiweta kana ndambuka iyitetheesya kuthesya ngalama mikailele kana kuetee mwenendi leu mesani. Raila anene akaunti ya Mombasa kavindane kala ekwatanite na ngavana wa kaunti Abdul Swamad Sharif Nasir kuthocha ndawasi ya kimanza cha silingi milioni 5 kuma kwe muvea wa kunya icha ndawake msaacha thikila chato iwe sipitali ni Warport Trace. Raila Odinga inenea vamusini wa Mombasa ni wakule Silikali ya Kenya Kwanza kuanisha mawatho mayo kuienethi chelelo kinene na kumwita na mwenendi na ngalama ya Mikaile. Sasa tungependa kuona kama serikali kuu ya juu vile vile inatekeleza wajibu wake badala kusema maneno tupu domo kaya. Gharama maisha bado imepanda sana, bei ya unga, bei ya unga, bei ya mafuta, petroli, sukari, sitima, sivyo? Na wanazidi tu kuongea, kuongea, kuongea. Tunasema madomo maneno matamu, sio chakula. Tume wananchi wengine wanalala njaa bila chakula chochote. Mutongoi unu kuatakana vena vato wa Silikali kumudhuku mamwene ndhi undu vailite na kuwekana na ndambuka ila maende na kutwaaisya. Isioni kivathukanyo watakana iivikie kumwete mwene ndhi liumesani. Ndiyo sababu mimi nimewambia wanajukumu ya kutekeleza wajibu yao badala ya kuzuru hapa na pale kutangatanga na maneno ya porojo porojo. Hiyo ni maneno nyingine. Sasa vile nyinyi mko hapa Mombasa, sisi kama Azimio tumesimama imara. Na tumesema hatuwezi kwenda kufanya mkataba yoyote ambaye haitaweka mambo ya huduma ya wananchi juu kabisa. Gharama ya maisha mpaka irudi chini. Sio? Alafu yale nyingine vile vile ifanyike, kukagua mambo kama sava na kadhalika. Si sawa namna hiyo? Kavindani kau ni wakathi odhukumiwa magavana na ayumbe maazimio kwena na ukunukelua infotrack. Vala waenda ngaliko ya UDA kwekasa ni kanama vikie kumudhukuma mwenendi undu vailite. Juzi ile shirika kampuni naitwa infotrack imefanya kura ya maoni Kenya mzima kuangalia vile huduma inafanywa katika Kenya mzima. Matokeo hiyo, mimi nimeongea na mkurugenzi wa kule infotrack, inaonyesha kwamba magavana wa Azimio wanafanya vizuri zaidi kushinda wale pande nyingine. Hiyo tukio imenifurahisha kabisa. Kimi ningependa kuambia wazidi kufanya hivyo hivyo. Maana yake tunataka kuona kama watu wetu wanapata huduma sawa sawa. Hata wale wengine wa pande ile nyingine wa UDA, mimi ningependa kama wao vile vile wangeimarisha hali ya huduma kule ambayo wao wako. Maana wale wote ni wa Kenya. Sivyo? Uo kakavindani kala Mutongoi uwe kwa atianite na governor account ii ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir kuvokea ndawasi ya kimanza cha silingi milioni 5 kuma kuimoviwa kunyai cha ndawa wa kemsa sivitali ni wapo trees. Na mimi nimekuja na njia sasa kutakuwa na reporting mechanism. Hao waungwana watakuwa na njia ya kuripoti kila sipitali alipofika na itakuwa ni discreet without victimizing anyone. Lakini lengo na madhumuni tunataka kuwe na service delivery ya kisawa sawa. So hawa tutaitangaza karibuni watakuwa na njia ya kuweza kuleta reporting back mechanism so that the office of the governor can be able to assess all these from the health department, from the department of education, paka inspectorate, paka kila pahali. Tunataka watu wote waweze kuhudumikiwa kwa njia ile inawezekana kama vile ulivyotufunza wewe mwenyewe ya kwa ugatuzi ni kupeleta kazi chini mashinani, sio kupeleta mabosi mashinani. Gilivote ya vilingi wa Mauvo kuma kauntini ya Mombasa ni itawa Angelina Mose.